Ni zinamalizika za mchezo kati ya Simba na Ahali. Yapi maoni yako katika mchezo wa leo? Maoni yangu kwanza ni mshukuru Mungu mchezo umalizika salama. Kwa upande wetu hatuna majeruhi na Ahali pia hawana majeruhi. Wachezaji wa mpira wamejituma kwa kadri ya uwezo wao. Kinachoamua kwenye hatua kama hizi cha kwanza ni aina tu ya wachezaji ulionao kwa upande wako. Quality different ndio imeamua. Ahali wameweza kumiliki mpira na kuweza kuisoma Simba vizuri. Wakaamua nao pia kuchezesha viungo wengi wakiwa na mshambuliaji mmoja katika mfumo wa 3-4-2-3-1. Kwa mantiki hiyo wali tufunga goli moja kwa kutumia counter attack. Kwa makosa yalitokea eneo la katikati kwa kwenda kwa Zimbo Junior, mwisho wa siku wakapata goli dakika za mwanzoni. Tumeona Simba mmepata nafasi kama mbili au tatu hivi lakini mkashindwa kuzitumia. Unafikiri changamoto inakuja wapi kwa sababu wenzenu wamepata nafasi moja tu na hiyo hiyo wameweza kuitumia? Changamoto mara nyingi inaanzia kwenye tunasema nguzo za timu ziko tatu. Kuna uongozi, kuna wachezaji, pia kuna benchi la ufundi. Sasa uongozi ukiwa umesimama kwa kila kitu, mambo haya yanaenda sawa. Maana watasajili wachezaji wenye quality wanaendana na jina la timu. Lakini pia wataweza kuwa na management nzuri na ana benchi la ufundi nzuri. Kiangalia Simba sasa hivi kwa Afrika iko nafasi ya tano, lakini wachezaji waliopo wengi quality yao hawaendani na jina la klabu. Kwa mimi na imani tunakoelekea Simba inabidi tuwe na mwekezaji ambaye atakuwa na moyo wa kuwekeza pesa nyingi ili Simba wasajili wachezaji wanaendana na jina la klabu. Moyo Saido kwenye mechi ya leo kama imekataa. Mwalimu hajaweza kufanya sababu ya mapema. Nafikiri kwa nini Saido ameweza kuacha mpaka dakika ya 80 ya mchezo. Niunganishe tu Saido Chama nani Fabrice Ngoma, hao wote ni wachezaji ambao wakikutana na timu kubwa, wachezaji wenye quality zaidi yao, lazima utaona kwamba mechi imewakataa. Lakini wakikutana na Juani Galaxy au Geita Gold au timu ambazo zina viwango vya chini, utaona wako vizuri. Ila sasa ubora ndio umeamua matokeo. Ubora wa wachezaji wetu wameshachoka, hawana mpira ule waliokuwa nao miaka hiyo. Lakini hauoni kwamba mkikutana na timu kama Jwaneng Galaxy mkiwafunga nyingi, mashabiki wa Simba mnavyosema kuwa mna timu bora, ndio mnawapa kichwa hawa viongozi wenu ambao wanashindwa tena kusajili wachezaji wazuri wakiamini kuwa timu yenu ni bora? Kuna kujua mpira, kuna kufahamu mpira na kuna kuelewa mpira. Mimi na uelewa mpira. Kufahamu kiundani zaidi, ninatakiwa viongozi wabadilishe utaratibu wa usajili. Timu haina namba 6 mkabaji wa asili. Namba 8 ni Fabrice Ngoma anacheza 8, Kanute anacheza 8, Zamiri Yasin anacheza 8, Babaka Sara anacheza 8, timu haina namba 6 mkabaji wa asili wa kuweza kuweka balance. Lakini pia eneo la ushambuliaji ndio kama hivyo. Jean Baleke tulishindwa kumsajili kwa nala mkataba wake. Moses Firi ameondoka hapa na zaidi ya magoli 20. Unaona? Tumekosa una mshambuliaji. Kama tukio kwenye dirisha kubwa, basi waweze kusajili wachezaji wazuri sana wanaoendana na jina la klabu. Baleke, unamwacha Baleke na magoli kibao.